Watu nilisikia kuna kauli wanazungumza kwamba eti kampeni wanaenda wasanii kampeni zijazo. Mimi nataka niwakumbushe kampeni zimeanza kabla ya wasanii. Zilianza kufanyika bila wasanii kwanza, wakumbuke kampeni zianza hivyo. Sisi tumekuja kuingilia katikati mbele ndo kampeni tumeingilia. Na ukiacha hivyo, sisi sio wasanii, sisi ni wana CCM. CCM imebarikiwa, ina wasanii, ina viongozi, ina madaktari. Ni wana CCM kwa ndo maana chama chetu ni kikubwa na kinapendwa na kina watu wengi, kina nguvu kwa sababu chama macho kina watu wenye kujielewa. Sio kama unanielewa. Yaani kwamba mimi ninapokuja hapa siji kama nimekuja kufanya show kulipwa. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ni mwana CCM, nataka chama changu kiendelee, watu wasikilize, waelewe, tuoneshe maendeleo tuliyofanya. Tunakuja kusherehekea miaka aliyofanya Mheshimiwa Rais na viongozi wengine. Kwa hapa mimi ni nyumbani. Sasa leo hii useme dada yangu aoe au mjomba wangu kakaangu aoe, alafu na mimi siende kwenye harusi. Useme kama eti harusi ile ameita wasanii, hapana, ni harusi ya kakaangu. Kwa ni hapa mimi ni nyumbani kwangu, nimekuja katika tumbo kwenye kampeni zetu. Na wao kama wana kampeni zao, wafanye na watu, sio na wasanii wao kama wao pia. Kama hawajapata, Mwenyezi Mungu hajapanga na maana hata hajakielewa chama.